kwa muda mrefu ilikuwa na changamoto ya ICU. Kwa juhudi za serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wametuahidi kuchangia kiasi cha milioni moja kwa mwaka huu wa serikali unaoanza wa fedha 2020/2021 kwamba tutaweza kupata jengo la ICU, ambapo tunategemea kuna jengo la theater ambalo mwanzoni lilikuwa ndio la ICU litamaliziwa, na lile linalotumika sasa hivi la upasuaji kuweza kurekebishwa na kuhamishwa kwa ICU. Sambamba na hivyo, tunashukuru tumeweza kupata ventilator mbili kwa mkopo kwa mkopo wa NHIF ambazo zinatumika, na pia tumeweza kutenga chumba chenye vitanda 15 kwa ajili ya kuweza kusaidia wagonjwa hao ambao wanaokuja mahututi. Pamoja na hayo, mnamo tarehe 17 mwezi wa 5 tuliweza kuanza kuzalisha gesi wenyewe kwa mradi wa oxygen plant, ambapo mradi umekamilika kwa 95%, huku tukisubiri filling station na manifold ambazo zinategemewa kufika wiki ijayo kwa ajili ya kuweza kujaza mitungi, kwa ajili ule mradi ulikuwa haukuweza kufikia wodi zote. Sasa gesi inazalishwa na inafika katika wodi za kina mama, wodi ya watoto pamoja na wodi ya upasuaji. Changamoto kwa kweli, kwanza ni uelewa wa jamii, ambapo tumejitahidi kuwa tuna program za kwenye redio, tuna ratiba mbalimbali na redio zote ambazo zinapatikana kwa Mtwara. Tunaenda tunaelimisha jamii kuhusu afua hizi za kinga, kwamba waweze kuvaa barakoa pindi wajapo hospitalini, waweze kila anapoingia hospitalini kuweza kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, ambao maji hayo yanapatikana kwenye mageti yote ya kuingia kutokea. Na hivi sasa tuna geti, tumerestricted geti la kuingilia kuwa ni moja na la kutokea ni moja, ili kuweza kupunguza idadi ya watu na pia kupunguza idadi ya watu wanaokuja kuwaona wagonjwa, kwamba mgonjwa kwa siku ataonwa na idadi ya watu watano. Asubuhi ataona na mgonjwa na ndugu wawili, mchana ataona na ndugu mmoja ambaye atakuja kwa ajili ya kupata chakula, na jioni ataona na ndugu wawili tu. Sambamba na hivyo, tumekuwa na changamoto pia ya vifaa tiba kwa ajili ya kinga, kwa maana ya barakoa na vitakasa mkono kwa ajili ya wale watumishi ambao watoa huduma. Kwa hivyo hospitali pamoja na kushirikiana na timu ya mkoa tumeendelea kujitahidi kuweza kuwapatia watumishi hizi barakoa, lakini pia tulikuwa tunapendekeza kama inawezekana wadau wakaweza kutusaidia kupata hizi barakoa pamoja na vifaa kinga vingine ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuwezesha hao watumishi kuweza kujikinga wakati wanatoa huduma na kuwapigania hao wagonjwa. Sasa hivi tumepata mgonjwa, kwanza tuna kamati maalum ambayo imeandaliwa emergency preparedness kwa ajili ya ugonjwa huu wa COVID-19, ambao inatoa elimu kwa watoa huduma wa nyanja mbalimbali, kwa kuanzia wale watoa huduma wa jengo la dharura emergency, ambao huwa ndo wanawapokea wagonjwa hawa kwa mara ya kwanza. Kwa watoa huduma wamepewa elimu, na kwa kupata mgonjwa wamepewa elimu, watamscreen kuanzia hatua za awali, kumwangalia je, mgonjwa huyo ana vigezo au ana dalili za kuashiria kwamba ana COVID-19. Tutakapopata basi anapelekwa moja kwa moja kwa jengo ambalo limetengwa kwa ajili ya wagonjwa hawa, na atachukuliwa sampuli kwa ajili ya